anasema hawa watu wangu, kitu kinachowafanya waangamie ni kukosa maarifa. Endelea. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa ambayo yako kwenye neno la Mungu. Tuendelee. Mimi nami nitakukataa wewe. Nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi. Usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Tumishi wa Mungu Hosea anatufunulia jambo zito, kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Haya maarifa, mahali pengine anasema wana wa dunia, kuna mahali wametusidi maarifa. Maarifa ni ule uelewa wa hali ya juu wa mambo ya kiroho. Hapa hajasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa kuomba, wanaomba sana. Hajasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa kufunga, wanafunga sana. Hajasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa mikesha, wanakesha sana. Kwa kukosa maarifa, kuna mahali wameacha maarifa ya kimungu, wakafuata maarifa ya kibinadamu. Hayo yamewapelekea hao watu wa Mungu kuangamizwa na shetani, kunyanyaswa na kuonewa. Kwa nini? Wameyakataa. Biblia ndivyo inasema. Hayo maarifa wameyakataa. Wakati mwingine leo linasema wamependa mafundisho ya mashetani kulipenda neno la Mungu lenye uzima, lenye uhai, lenye pumzi, wameliweka pembeni. Lakini wakijitambua hawa watu wangu, yale maarifa yakachiliwa ndani yao, watatembea kwa viwango visivyo vya kawaida. Jina la Bwana libarikiwe.